Leish, penzi mtazamaji na msikilizaji wa Neo GTV, ni kipindi cha tetesi na usajili. Habari tulionayo ni juu ya Sankara William, kijana mdogo kutoka Ase Kimeimosa. Anavaa namba 8, save hiyo namba 8. Jezi namba 8. Ndani ya Yanga ni baada ya prokushiani za muda mrefu na Festo Kalala Mayele. Unaambiwa bado wanaendelea kukubaliana kuhusu Festo Kalala Mayele. Anatoka mtu, anaingia mtu. Unaambiwa uongozi wa Yanga umekubali atoke Festo Kalala Mayele, aingie kijana mdogo kutoka Ase Kimeimosa anaitwa Sankara William. Ni kijana aliyezaliwa 2003 mwezi wa 11 tarehe 9 pale nchi ya Cote d'Ivoire. Anapiga katikati pale. Anasimama katikati. Anazijaza. Unaambiwa ni kijana bado mdogo mbichi anayeweza kupambana. Uongozi wa Yanga umekubali. Anatoka Festo Kalala Mayele, anaingia kijana mdogo mwenye miaka 19. Mwenye miaka 19 kabisa, anakuja kuchukua nafasi ya Festo Kalala Mayele. Je, ataweza kuvaa viatu vya Festo Kalala Mayele? Ila ukizingatia ni bado kijana mdogo anayechipukia. Ana nguvu, anaweza kutokea pembeni akaingia ndani. Sasa anakabidhiwa nafasi ya Festo Kalala Mayele ndani ya Yanga. Anaitwa Sankara William kutoka Ase Kimeimosa. Muda wowote unaambiwa atatambulishwa ndani ya kikosi cha wana Jangwani na kuchukua nafasi ya Festo Kalala Mayele. Chukua hilo jina, chukua namba 8. Hebu tazama vitu vyake hapo, namba 8. Angalia namba 8 inafanya nini ndani ya hiyo video.